Aliyekuwa kiungo wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars McDonald Mariga anahisi kwamba Kenya inafaa kupigwa marufuku ya miaka miwili na shirikisho la kandanda duniani FIFA ili jipange upya. Hii ni majuzi tu rais wa FIFA Gianni Infantino alisimamisha Kenya kushiriki mashindano ya kimataifa kwa sababu ya serikali kulivunja shirikisho la FKF. Ni kitu mzuri kwangu mimi binafsi kwa sababu tumekuwa na corruption sana hapo kwa michezo. Unapata vijana wanaumia, hawana pesa, mtu akona familia anaenda kucheza mpira, familia haiwezi kula, haiwezi lipa nyumba. Sasa kwa hiyo bania 2 years I think tutaweka our house in place. Tutajenga vizuri hiyo michezo yetu, tujaribu kupigana na hii ufisadi. Alafu wachezaji wetu pia wapate hiyo matunda ile wengine wanapata huko nje. Unajua pia michezo ni kazi. Na mimi ni good example. Kwa sababu pia mimi nilianza kwa kucheza kwa kiwanja kama hizi, kiwanja mbaya mbaya hivyo, na nimekuja nimecheza huko Sweden, nimecheza Italian League, nimecheza hapo Spain, na nimekuwa mchezaji wa kwanza kushinda Champions League. Sasa unaona wachezaji, nasema wazazi wa encourage sana vijana, kwa sababu huwezi jua talent yake itamfikisha wapi. Ndio tusisitize na masomo kabisa, kwa sababu masomo ni muhimu, kwa sababu tunajua kwa mchezo iko injuries. Najua kesho utaumia, hautacheza tena, lakini sasa ukiumia kesho, certificates ndio itakusaidia hiyo ya shule. Utaweza kupata kazi, utaweza kuendelea na maisha yako. Lakini pia wasiwache sana michezo. Tunafanya zote mbili.